Hivyo najua hapa kijijini kungekuwa kuna lile shindano lile la Miss Handsome Boy. Ah, mimi ningekuwa nimeshinda. So, yani amna msichana ambaye namtongoza mimi akanikataa. Hapo hapo kwenye kuna demu mmoja hivi mpya mpya kaja hapa juzi. Nimemtongoza kanikubali kabisa sema kanipa mtihani mmoja tu ndo ananisumbua eti kaniambia nimwimbie nyimbo ya Kiingereza kwanza. Wewe umeshindwa? Ah, yeye ana shule kichwani. Hata nafikiri nashindwa. Hapa nishapanga nikifuata pale naanza kumwimbia 1 2 3 4. Atakukataa. Eh? Atakukataa. Amwimbie nyimbo gani? Mwimbie ile How many days in the week is 7 days? How many days? Unampiga na Kiswahili? Kuna siku ngapi za kuja ghetto siku 7? Hapo nataka ukubali. Hapo Kiswahili hapo ndo nakubaliki. Yaani bombinu hizo. Unapita pambano. Wewe mzee. Wewe malaya, malaya. Unasemaje? Njoo hapo wewe malaya. Sasa kwa nini unapita hutusalimii? Kwani sisi tumekuwa visiki? Sasa jamani, si nyinyi ni watoto zangu nyinyi. Mkiniona wazee kama si mnanisalimia. Hakuna wazazi nyumbani kwenu nyie? Acha upumbavu wewe. Acha upumbavu. Unatupita hapa sisi kama tumekuwa visiki hutusalimii? Eh? Yana wazee nzima kwa mahindi sana mtaani yani. Uko mwanga tulini bunguru. Yaani kutu hivi kutaka kutulamuha, eh? Yaani acha upumbavu mimi unanitukana wewe. Walau mtu anati mbakuli, wewe kumanyeshoni wewe. Ndini haja yako kumanya. Wala unisumbui sasa kitu wewe mzee, unitishi kitu. Niso, unitishi no kitu. Wewe mtoto wewe. Hivi wewe umetumwa umefanya nini? Yaani mimi mpaka unanione mimi mpumbavu wewe. Wewe ni mpumbavu ndio kwa nini upita usitusalimie? Ulini bunguru. Eh? Uko mwanga tulini bunguru. Ukutoa hashoni mtaka kutulamu. Na wewe ulina mimi bunguru. Wewe mimi sikuogopi wewe. Sikuogopi. Sikuogopi hata kidogo. Taku kuogopa. Eh, taku kuogopa hata kidogo yani. Mbomba shu kumbomba. Mbomba shu kumbomba. Nani mzee, mzee samani. Unajua huyu kiswaswadi wetu huyu. Yeye ajifanyeka kwamba litakapotokea jambo popote pale hawezi kuliacha salama. Hey, sisi kama sisi tunaomba tu, yani tunaomba utuie razi mzee. Msamee tu, nenda tuna shinda, nenda tuna safari zako. Kama mnamuogopa ni nyie, mimi simuogopi kiswaswadu. Mm. Simuogopi hata kidogo. Wewe mtoto wewe. Unajifanya kimbele mbele. Utanijua mimi ni nani? Utanijua mimi malaya mzee wa Dar es Salaam. Wewe nakwambiaje? Sijui kama jua litazama. Sijui kama utaiona kesho. Ndo uelewe. Maana nakupia nikijiongelesha hapa kisambu akiishi. Wewe tunatoka kistyle. Sio na style yenyewe hii. Ya mjomba mchokono inaitwa. Unataka nitwange haraka haraka ili weje. Mimi shida yangu ni hiyo mboga unaotwanga hapo utajua mwenyewe. Na shida yangu nina ubuyu. Mboga tena. Yaani na umbea. Yoi. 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 Etjui. Yoi jamani. Hivi jamani. Eh. Mungu wangu. Wewe vipi? Nani kaja? Nani mwizi? Hivi yeye amekaa hapa mpaka sasa hivi mnajua kinachoendelea mnajua. Sasa tufanyeje? Tukalale. Nini? Mmekaa hapa muda wote mnapiga umbea. Jamani mnajua kuna kitu gani kinaendelea huko mtaani? Eh? Yeah. Mnakaa hapa mna discuss masuala ya kodi mnawasema watu. Kaeni msikilize mtaani kuna kitu gani kimetokea jamani kiswaswadu jamani kiswaswadu. Amefanya nini kiswaswadu? Kasharibu. Eh? Kapigwa? Kamfumania mtu? Yaani mimi nilikuwa nimekaa. Watu wananiambia kuna ajali imetokea. Mimi haraka haraka nafika kwenye ajali pale. Ndio nakuta utumbo uko peke yake, macho yako peke yake. Frigis kwanza nimefika breki ya kwanza nafika kwenye ajali najikwaa mimi kwenye jicho. Toba. Walai naomba kwa jamani kiswaswadu amepata ajali. Kiswaswadu jamani amefariki. Kiswaswadu kiswaswadu huyu hii kiswaswadu huyu. Anaongea kila anakopita. Huyu kiswaswadu tulikuwa naongea naye. Kiswaswadu jamani amefariki ni ukifika pale utamwonea huyo. Mimi mwenyewe nimefika na nimekuta Israeli sister anaitafuta ile roho. Aione kumbe roho imeingia uvunguni wa gari ndo anainama anaichukua Israeli anaondoka na roho. Kiswaswadu. Nimekumbuka. Makoti kaua. Hai makoti kaua jamani. Kweli makoti kaua. Kaua jamani, mzee makoti kaua. Makoti jamani, mimi mbona taisikia huyu? Sasa kauaje jamani? Mbona mnanichanganya sielewi? Kiswaswadu, kiswaswadu. Tulikuwa tumekaa kibarazani kwangu mimi na Boya, Mungu shahidi malaika yako alikuwepo. Akapita nani? Yule mzee akaanza kumtukana. Nani kamtukana? Kiswaswadu. Na mwisho wa picha alimwambia nitakuonyesha. Kamwambiaje kabisa jua alizami kisosodu utakata roho. Jua alizami kisosodu wewe utaiona kesho. Na kwa hiyo kisosodu watu wajaiona kesho. Hey. Kisosodu watu wajaiona kesho jamani. Kisosodu kama sasa bado yani ajali imefanyika barabara ya nani au ya Piangati. Yani mpaka sasa hivi ratiba inasimamaje? Mimi nako mpaka sasa hivi kwenye nimeacha watu wanakusanya nyusi zenyewe hizi zimengoka ziko pembeni. Watu wanakusanya vitu wanarudisha kimoja kimoja mradi atimie mwili wakamzike. Kisosodu kafariki jamani. Hem tuende nikaone ajali. Sasa kama mlikuwa wote nani atafuata? Eh? Kama mlikuwa wote nani atafuata? Hata kana hem tuende nikaone ajali. Maana umesema mzee makoti kaua. Mlikuwa wote anayefuata nani? Tujue. Wewe. Huyu
kati mchawi ujui jamani. Usipomwambia huyu hapa kijini tutaendelea kutawaliwa, tutaendelea kufa kama hivyo hivyo. Alafu mimi nijua uongo labda utani kule kweli. Lile shirikina lile chawi lile bwana. Mama, wewe njoo hapa. Toka nje. Kisosadu. Wewe muone tamaremu. Imebahati mbaya. Wewe malaya. Unasemaje wewe wenyewe wale? Hamjambo kwanza. Hatujambo. Jambo. Mwambie. Si mwambie sasa, si mwambie. Wasi tunasema tukifika hapo utaanza kuongea we. Kwani mnasemaje? Shikamo baba. Mara hapa hujambo. Kwani mnasemaje mwao? Mnasemaje? Sema. Usiseme. Huyu ndo mzee malaya, wewe mwambie. Eh, malaya. Sasa mbona mnashangaa shangaa tena? Ndo tulikuwa tuna nani? Tunapita hapa. Huyu alisema ana shida na wewe huyo. Huyo. Nitamwambia tena kusindikiza mimi napajua kwa mzee malaya. Unasemaje mama? Mimi. Niuza. Amna, yani tukapita hapa, tukasemaje? Labda kama hujachukua fomu ya wenyekiti ukachukue fomu. Maana wewe ni mzee unabusa labu sana kidana. Nikachukue fomu? Wenyekiti wa nini sasa? Ujaze pale na peni. Sonia kunjague. Ujaze na peni ya blue ili sisi tukupigia kula. Tukupigia kula kwa sababu wewe ndo mzee wetu mwenye busara hapa kijijini kuliko wazee wengine. Mimi huyo wenyekiti wapi na wapi? Mimi siwezi huo, kwanza nimeshazeeka, mambo hayo tu aache vijana. Ndio taifa la leo sasa. Kweli. Naona? Sasa huyu hapa akawa anasemaje? Una sukari? Labda kama una sukari. Kama una sukari au una hivi kununulie. Anajitolea yani. Sasa kama nina shilingi 1000, nipeni mimi nitaenda kununua mimi mwenyewe kwa sababu sasa hivi nataka niende hata dukani mara moja pale. Toa sasa. Toa. Basi toa wewe. Mpe. Si ndio ulisema tukifika hapo utajitolea? Mimi. Labda hata baadaye hivi tunaweza tukakununulia sukari. Baadaye. Au eti alikuwa anasema akuchotee maji. Nichotee maji ya nini sasa? Maji ya nini? Basi yani tulikuwa tunapita tu tukusalimie tu. Tusalimie tu kujulie hali. Huko umeamka salama, tunakuona mzima baba yetu. Sisi tunaenda tu hapo kutafuta miogo ya kuchemsha tunywe chai. Nyewe watoto warembo. Haya jamani. Haya. Safari njema. Haya. Ndio mfanya nini? Wewe unashindaje kumwambia? Si wewe umwambie. Yesu ungemwambia. Mwambie mwenyewe. Si mwambie? Utanipigua sasa hivi. Unasemaje? Mbona mnaanza kuongea? Mnasemaje? Ana. Ndio tulikuwa tunaondoka hivyo. Sasa ukachukue fomu. Tunaondoka. Ukachukue fomu wapi? Huo kimya wako kujifanya ulokole mwingi yatakuja kukupita mengi. Nakwambia hivyo, ukiwa mwanamke lazima uwe na element vya ombea ombea kidogo. Ukipita hapo umemteka huyo, ukipita pale umepeleka ubuyu, umepeleka ombea huu, lazima kidogo uchangamshe mtaa. So kuna unakaa mtaa umepoa, lazima kidogo wewe kidogo umesutwa huku, umefanya valangati huku. Sasa hapa nachokwambia, hii siri. Kiswaswadu shoga yako yule rafiki yako kifo chake sio hivi hivi tu. Mkono wa mtu. Mkono wa mtu? Basi umeona bisa ajali, unasemaje mkono wa mtu? Yaani kwa leo mtu mzima kisheti. Yaani wewe mtu mzima kireja. Yaani unajifanya mkikwambia mkono wa mtu uelewe kwamba pale kuna ushirikina umetumika. Ajali gani ile ajali? Wewe uliona wapi mtu anapata ajali pikipiki inapaa? Pikipiki imepaa ipo hewani masaa 3. Haijashuka chini. Kama sio uchawi kitu gani? Mimi nasikia kama hapo kutoka kuna uchawi hapo. Cha kwanza tairi la mbele limetoka. Nikajiuliza limetokaje? Wakati kwenye ajali yake tumeona ilizi. Tumeona ilizi kwa macho yangu mawili, mimi ilizi niliiona imedondoka. Ilizi ndani yake kuna jina lake Kiswaswadu na jina la mzee Makoti chini. Mimi naweza ngasema kwa hilo naweza ngakubali kwa sababu inawezekana mtu akagongwa na pikipiki macho peke yake, nyuso peke yake. Yaani kila sehemu kitu kipokea. Wewe kuona? Macho alikuwa yametoka? Si kuona vizuri pale, mimi nilihadisiwa lakini sikuwepo. Ila pikipiki ilipaa, nilihadisiwa vyote hivi ninavyokuambia. Lakini mimi nilishuhudia kwa macho yangu mawili haya. Kwamba yule kwamba kuna uchawi uliendelea pale na kingine sasa. Mzee Makoti Mwanga. Hilo nakwambia taratibu. Sasa wewe katangaze mimi nije kufuatwa na mimi nikija kufa na kufuata usiku. Nikaja kufa mimi ni, ukiona tu kwamba nimetangaziwa nimekufa au nikaja kusutwa kwa ajili yako, ndio nakwambia. Sijamwambia mtu mwingine yoyote zaidi ya marafiki zangu hawa wawili kwamba Mzee Makoti Mwanga, Mzee Makoti Mchawi.
Ya binti. Binti. Nini? Ujambo. Si jambo yangu wewe nakuhusu nini? Ah, wewe binti, binti wazuri kama nyie. Lazima tu tuwasalimie vizuri. Hivi yeah. Mzee una haya wewe? Mwana binti wazuri kama nyie, hima tuwasalimie vizuri. Unisalimie vizuri kwa lipi? Wewe una uzuri gani hapa kijiji mbako nisalimie mimi? Eh, ushamua kiswasabu mwona itoshu na sinamisha na mi babani ili nikutukane na mimi uniuwe. Sundo ni yako, haa niuwe, niuwe. Sasa nikuwe kwa lipi sasa, nikuwe kwa lipi. Kwani ule muwa ulimuwa kwa lipi, mkeo yule, mama ako mzazi yule. Suli muwa tu kamua tu kajisikia tu, kufanya fanya loza tu afikirima ya hiviza unayaponda ponda tu. Wamekwambia mechoko gari duniani yule. Unaenda kumua kiswasabu binti mdogo, wame kufanya ni kukua mbe umsalimie. Ndo umuwe, unutayona pepo kwa ili kwa steli yule. Ah, mama. Mama yako nani? Mimi mama sio mchawi kwanza. Sio mchawi. Hilo mnanisingizia. Usingizwe kwa lipi? Usingizwe kwa lipi? Kwanza mimi sio mama yako. Koma. Umenielewa? Kamtafute huyo aliyokukunya sio mimi. Mimi sina uwezo kumzaa mwanaume kama wewe mchawi. Kijiji kizima tunakuogopa. Tukipita tu hatuna raha. Tunakutetemekea. Wewe nani kwa mfano? Wewe mama, nani? Mbona mama una matusi sana? Mbona una matusi sana? Yaani mpaka unanitukania mama yangu. Kukutukane mamako mwona limeuma na kumuwa mwenzio mwona yumi. Eee, ya ulimeuma tuwa kukwambia na unatukuwe. Aya mama. Wee kama ta kuenda kuniloge, wee kaniloge. Kwa sabi najua wee chawi. Na kama ta kuniwa wewe niwe, mimi niko tayari kwa lolote afu sikuogopi. Ndo nisha kuambia. Na kwa taarifa yako, mchawi ndugu, jilani anasaidia tu. Kilipozi kwa kitabu changu mimi wewe ya upafahamu. Kama unajia ule kuniloga mimi naenda kaniloge. Aya mama tuishie hapo mama. Nishakalia nyembe mpaka nafika umri huu. Nishakalia mikuki sikuogopi untetemeshi. Mbwa wewe mwanga mkubwa mjini hapa. Yaani mimi ndio nimekuwa namla hii kijiji hiki. Nimekuwa wa kusemwa sema kila mara, kila sehemu. Aha. Lakini huu mdomo wangu huu nilimuonyesha kidole yule kifyafyatu yule. Lakini mimi sio mchawi. Lakini kweli wanasema ulinda mdomo wako, ulinda ulimi wako. Mimi sasa hivi nakuwa mchawi kijiji hiki bila sababu. Lakini si wao wanasema mchawi. Mimi sasa hivi sasa nitajivisha niwe mchawi, nitatafuta manini makorokoro yale matambara tambara yale. Ndiyo hawa na hata nianze kuwatisha, tisha sasa waniogope moja kwa moja. Hey, kusabu si wananisema wakati mimi sio mchawi. Unajua mimi hapa kijijini, nikiwa nasema watu waniona kama muongo. Unajua kweli mimi hapa kijijini wanasiana watu wanataka mimi? Mbona mimi sikutaki? Haa, mbona mtaka? Mtaka nampeleka hapi huyu. Kwa sasa mnitaki kwa sababu tuko pamoja tu. Lakini tukiwa nyie nikisema niondoke nyie mnimisi. Mnanimisi nyie. Ah, kukutakaje? Yaani kunipenda, yaani kunipenda kwa sababu mimi huaga napendwa na watu. Mimi natongozwa kila siku. Wengi wananipaga hela. Wengine nishafumaniwa sana na wanaume za watu, na wanaume za watu, wanawake za watu. Na jisifia kabisa kufumaniwa yani. Mimi nachukuliaje? Shogangu vipi na wewe? Una mimba nini? Mbona sikuelewi? Bora hata ningekuwa na mimba shogangu ningejua kabisa kwamba nina mimba ipo siku nitakuja kuzaa mimi nitaitwa mama. Sina hata mimba. Ila kichwa kinaniuma tangu nimeamka leo, yani sijisikii vizuri, huu mkoto huu mishipa ipeleki damu kujuu. Imestopisha hapa. Mimba. Mimba hiyo shoga yangu. Eh? Usikuta hata mume wake huko anatapika tapika, tumbo linamuuma uma. Inawezekana sasa. Mimba hiyo. Huko ana mimba huyu. Si nimegusa hapa kabisa mishipa nasikii. Na hii mimba inaonekana muuza karanga kwa sababu gani? Mimba ya wauza karanga siku zote mtu akiwa ametoa mimba na muuza karanga, unaona mishipa inatoka. Mimba yake afikisho kinakuwa kinauma. Huyu ana mimba ya muuza karanga huyu. Kapewa mimba ya muuza karanga. Angalia mishipa inavyotoka. Huyu ana mimba huyu. Kwani mimi siku zangu sizijui mpaka mnaniforce mimi nina mimba? Alafu sina bwana muuza karanga, naomba unikome. Tena tuheshimiane. Mimi sina bwana muuza karanga wala sina mimba. Ila mimi kuna balaa nimelifanya, niseme tu ukweli. Kuna balaa moja nimelifanya ndio nahisi kabisa kitakuwa ndio sababu ya mimi kuumwa na kichwa. Unahisi nini? Kama sawa mimba kitu gani? Mimi nilikutana na mzee Makoti. Hey. Hey. Kwa akili zangu timamu. Nakumbuka kabisa ndo tukio la mwisho kulifanya. Baada hilo tukio tu mimi ndo kichwa kimeanza kuniuma. Nimekutana na mzee Makoti, akanisimamisha. Kunisimamisha kabla hajasema shida yake, si nimemchamba. Nimemchamba. Nimemmaliza maneno yote. Mimi tena siwezi kukaa na jambo lolote mlangu zipu hiyo wala halina. Ile kumchamba kumchamba bwana yule hajajibu. Hajanikimbiza, hajanikooa, akafunga safari kaondoka. Tangu alivyoondoka mzee Makoti, mimi kichwa changu hiki chote akifanyi kazi. Sisi tunakaa tunajadili tunaumiza akili wakati kumbe jibu linaonekana kabisa. Ndio maana maskini ya Mungu.
Ushaanza kuchamba wazee. Asa kina anayofanya kwa ni mazuri. Na mimi tena domo langu hili halina zipu. Mimi ya kutana naye mbaya wangu hapa nikaona hata ule unammalizia asila. Basi nikayamwaga mavi pale. Nimemchafua nikamdhalilisha. Kamwaga mavi na mikojo. Haya bicho linauma. Linauma shoga yangu. Yaani hapa ile bicho limekuwa zito nikifanya hivi na ndio kama ilidondoka chini yote tu. Nikigeuka hivi na kama inadondoka upande wa pili. Kome na wewe kidomodomo ukiache. Unajua nini? Mimi unajua mimi kuna kitu kimoja nashindwa kuelewa. Unajua hawa au nyinyi mnamchukulia yule mzee simple simple yani mnamuona mwepesi. Mimi niko amuogopa wewe unaenda kumchamba yule mzee ulikuwa unajitakia nini? Angalia sasa hivi mbicho unakuma. Na mimi hapa kipindi nimekaa nilikuwa nahisi kabisa huyu kichwa chake kalogwa sio bure kwa sababu gani? Kalogwa. Huu mshipa huu hauwezi kutoka bure. Mshipa huu kutoka. Unaona ulivyojichora ule. Mstatili kabisa mstatili ule pale. Na mlaba uko huku. Na wewe mzee mimi sitaki hata kumsikia. Simtaki hata kumuona. Wewe nani nataka kulogwa? Usirudi, unirudi. Mimi jini shoga. Njo, soge hapa. Njo hapa. Kepa kisulisuli. Kisulisuli mwenyewe. Leo, unipe mahaba. Watoto wa kijiji hiki mimi nimeamua moja tu kunipa mahaba. Kila mtoto nako mtaka mimi watoto wazuri kama hawa. Soge hapo nipige busu. Soge hapo nipige busu. Unantisha. Wewe. Nita kuachia nyoka huyu. Na wana huyu nyoka? Nigupe. Niita kugeuza utakuwa chula sasa hivi. Utakuwa mende. Sawa, utulie hivyo hivyo. Hakuna cha kupiga kelele. Mimi jini shoga, nataka ukanipe mapenzi, unipe mapenzi mazuri. Mimi nikitoka baharini, nataka mapenzi na watoto wa kijiji hiki. Nanielewa? Nipige busu. Sasa leo nataka unaiona hii? Unajiona hizi nyumba hizi? Unaziona? Kwa hiyo, twende ukanipe mapenzi. Sultan Bemenda. Wewe, kuku Bemenda na mapenzi wapi na wapi? Mimi jini shoga, nikubemende wapi? Toba. Kwa hujui? Kwa hiyo, twende ukanipe mahaba, ukanipe mapenzi, ukanipe viuno, upige Twende ukanipe mapenzi. Twende. Mama, najua makoti hapa anaogopeka ni mchawi, kamuua kiswaswadu tunajua. Sasa ukiachana na kumuua kiswaswadu leo kwa macho yangu, ngoja mimi nikilaga ugali na marage wachawi na waona live. Nimemuona makoti na bless, makoti anambaka bless. Hey! Alafu wako hewani hewani hawajakanyaga hata ardhi. Nikaangalia. Sasa unajua yule makoti ni pale alikuwa anageuka, ila alikuwa anione kwa sababu mwenyewe si invisible. Wewe muongo. Watu wanafanya mapenzi hewani hewani. Na kwa mimi walai na kuapia walai kabisa nimemuona Blessi anavutwa na mzee Makoti kwenye uchochoro. Kabisa wana kuchikuchi. Kwenye kichaka kabisa hadi na nikamuona pale Blessi amekaa hivi. Yaani Makoti sasa anaingiza kibuyu, anaingiza kibuyu sasa. Anaingiza kibuyu afa kageuka nyoka. Sasa afageuka nyoka mimi nikaangalia yangu sasa. Kageuka nyoka? Mbona unaongeza chumvi? Kweli kufanya mapenzi wale wanaweza kufanya kweli, lakini kugeuka nyoka wewe nayo umezidi, mbona na wewe? Kwa Blessi na Makoti unakuchikuchi. Blessi na sio anakuchikuchi. Yaani Blessi kaliwa. Mkae mkijua hapa kijijini kwamba Blessi kafanya nini? Kaliwa na mzee Makoti. Na mimi mwenyewe pale tu ujanja wangu niliwahi kuondoka bila kuondoka kwa sababu yule mzee alikuwa ananifanyia hivi. Alitaka na mimi anile lakini mimi nikagoma. Kwanza nikamwangalia hivi.
Kambona mwita nani? Sema kutuambela kata wewe. Mimi sikuamini na wewe uongo uongo tu. Yule blesa hawezi hawezi malaya hawezi kumla makoti. Mimi najua hilo. Wewe ni mwongo mwongo. Mimi mpaka nihakikishe. Sawa. Najua yule blesa cha wote. Cha wote lakini ndio uenda labda yeye ndo kamtaka. Cha wote sasa kaliwa na mizimu sasa. Mnasema cha wote kila siku cha wote kaliwa na mizimu shauri yako. Bado wewe unaona kila siku nakwambia mimi unaambiwa unafanya unabisha kuongeza chumvi kawaida hata mtafsiriji movie mwenyewe anaongeza udambu udambu kidogo hata ukinua miogo huwezi kupewa miogo peke yake bila pilipili wala kachumbari. Natembea mate na kama unasubiria mimi nije nibakwe itakula kwa kutasubiri sana mpaka yeye ndio hivyo blessi kabakwa na alikuwa anatoa miguno ya ajabu. Wenzake wanatoaga miguno lakini cha ajabu anatoa miguno ya ajabu. Basi nimesikia amebakwa sawa. Blessi kabakwa na mzee Makoti. Umbea mtoto wa kiume. Mkae mjue Blessi kabakwa na mzee Makoti ile swala sio la kulifumbia macho. Kwanza linaniuma. Ah Blessi si bwana kimbaga mimi tunamuingiza kichekela mpiga mambo. Kuchana bakwa na mtu mzima. Teacher. Mapema mwenyewe angegeuka pale gelembe nikubaki wala ingekubali. Shoga yangu amekukuta yapi? Cha wote. Uchagui sura, uchagui rangi, uchagui kabila, uchagui siji nini, umri. Yani wewe ni wakongwe, vikongwe, siji wazee, upo. Umeamia kwa wazee saizi. Shugangu, unake kuzungumza yote hayo. Najua mdomo mmepewa kuongea nini wanadamu. Ila kumbukeni na mimi amenikuta sijapenda mimi alionikuta. Hujapenda wapi na wewe shugangu, tunakujua wewe kiwashwa washwa. Ndugu yangu, na wewe umezidi, yule mzee yule jamani. Wewe alionikuta sitaki kusimulia. Yule mzee nimeamini kweli ni mchawi. Vitisho alivyonipa. Mimi anigeuze mbu. Aniguze mimi panya. Nzi kweli mimi yule mzee jamani mimi sasa hivi namuogopa. Nani akugeuze panya wewe? Yule mzee mdomo mdomo tu akugeuze panya vipi? Mbona hajakugeuza? Ungekataa uone kama angekugeuza. Wewe ungekataa uone kama utakuwa paka kweli au utakuwa nani? Wewe kutishwa kitishwa tu kidogo kidogo hivyo nakubali. Sikokuwa nilikubali ningekataa yangenikuta hayo. Mimi hamnipendi, nimeamini kwenye hamnipendi. Kweli kabisa? Mimi nigeuze panya. Wewe sema tu siku hiyo ulikuwa unawashawashwa, ukaona upone kwa yule mzee. Sio unaanza kusingizia singizia. Maana mimi sijaamini nilivyoambiwa, "Oh, kalazo kagalagaza siku kwenye vichaka na kwambia ametoka kula manyanya manani, manyasi manyasi kwenye kichwa." Nikasema kweli. Huyo ametaka mwenyewe kunyanduliwa au kafosiwa au kafanywaje? Nikaona nje nikuulize. Umenyanduliwa, umependa, umefosiwa, umefanya kitu gani? Hapo unasema umetishiwa eti kulogwa. Sikatai ndio mnyanduliwa. Ila sawa ndio nakubali kabisa. Ila sijapenda mimi kumbukeni. Unajua mimi sijapenda. Yule mzee ameniforce kaniambia nikikataa mimi ananiloga. Kwa ndugu yangu ni mimi yani sikupenda kabisa kwenye hilo jambo. Ndio mnalaumu bure. Wewe na uchawi wake. Mimi hata kwangu aje akipaka kabisa na ungo aje afike ndunti mlangoni. Atakutana na kisiki cha mpingo. Kwangu hangoi. Sema hivyo hivyo likija kukukuta yule mzee ni mchawi. Unajua ni mchawi? Mdomo koma mimi nikaleo hii mimi ninapumulia chooni. Kwa mineno michawi. Mimi siuzi. Mtu wewe zangu vipi tena kukaa chooni hapa? Unakaa mlangoni chooni na harufu yote hii rafiki yangu ya humu. Kupenda basi. Yaani hapa sasa hivi ninavyoelekea nitaanza kufanana na ukoo mmoja na wao mendo kuchooni. Yalionikuta mimi. Mungu ndo anejua. Yamekukuta yapi ndugu yangu ndio niambia maana nashindwa kukuelewa. Wewe kukaa mlangoni hapa chooni rafiki yangu mimi mwenyewe hapa nimefika tu naanza kusikia kizunguzungu kwa harufu na isikia. Yaani hapa nikisema nipige hatua moja kwenda ndani barabarani. Ha. Unaalisha? Naendesha hakuna mfano. Mimi najua hakuna mfano. Boya, yamenikuta shoga yangu. Shoga yako tena. Ndio naamini uchawi upo, kuwa uyaone uchawi upo. Ha. Yule mzee sijui anania gani na mimi. Yule mzee mimi anataka kuniua. Takanikuta tu mimi ninalo yapaka. Kufa sitaki, zinakufa moja moja mpaka tuje kumaliza roho saba. Mbona naye mwenyewe pia nanga inafaa? Kwa sababu yani hapo ulivyoongea kwanza unaalisha tu mwenyewe kani nimepigwa stroke. Yaani naona hii hali sasa inapoelekea. Maana kuna msemo mmoja unasema ukiona mwenzio ananyolewa wewe tia maji mimi sti maji najinyoa kabisa mwenye bora njipunyue punyue kwa kweli. Juzi kichwa. Hiyo lini sijui kichwa. Leo tena kualisha. Hicho kichwa sio kwamba kimepoa. Yaani kichwa kinaniuma huko mishipa yote imekakamata. Fikiri mtu kanyanyua dede la kufanyia mazoezi afikaje kunitusha kichwani hapo.
Na baada hapo miharo anayotoa mochoni sijawahi kualisha kwa staili hiyo katika maisha yangu tangu nizaliwe. Na alisha vitu vina rangi rangi, yani rangi ya kijani imechanganyika na rangi ya blue bahari, vitu vya blue. Manywele manywele kibao. Unajizoea mimi mbona nimenyoa? Haya manywele yanatoka wapi? Hapo ndo ninapopata akili. Hapo kuna umuhimu wa mimi kuchongesha chupi la chuma. Kwa sababu hili swala nikilifumbia macho, wewe sasa hivi unasema milango ya fahamu sije isikii vizuri. Mimi nitafikia tu madirisha ya fahamu yatakuwa hayasikii, hayaoni wala yani hayaoni chochote. Mimi hapa nachongesha chupi la chuma, sitaki masiala. Na tena hapo kwa sababu ya hili balaa naenda kwa mganga. Kabisa kwa sababu bora nijiandae kwa sababu nyinyi watoto wa kike umeanza kualisha. Mimi mtoto wa kiume itakuwaaje? Kuna siku mimi naweza nikaamka nikiangalia malinda yangu yote ya plastiki hamna. Sasa unaanza kujiami wewe kwenda kujikwamgela kujiweka kinga. Baadaye unajua namna gani ya kunisaidia mimi. Mtu nimelala ndani ninaumwa kuanzia kichwa mpaka leo hii naalisha. Watu amnihurumii mimi nitakuja kufa hivi hivi mnaniona. Hivi kuna nani wa kukusaidia? Wewe uchawi unakusaidiana kweli? Kanisani siende, msikitini siende. Mimi mwenyewe nilipo hapa mdomo wangu muongo sana. Yaani mbea sana. Dhambi zangu, nani wa kunisaidia? Mungu mwenye hapa alipo kajiweka pembeni, anasema huyu kijana ni mwache kwanza kidogo ateseke. Mchawi ye, na... Uy, ayo! Wengwe! Karibu! Njoo! Hey, mama! Wait, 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 wait! Njoo! Njoo! Njoo hapa! Unakimbia majini makata? Sogea. Mtoto mzuri, mtoto mkali, mwenye romantiki. Leo hapa, makuja mjini makata amenituma nije unipe romantiki leo. Sawa. Sambona romantiki, sambona. Una mwili wa mapenzi. Una mwili wako. Kijizi kizima hapa. Hakuna mtu anaokufikia. Ndio maana nimetuma nije unipe romantiki ndani umo. Sawa? Mr. Mzee kwanza una sura mbaya. Mimi nakuangaliaje? Mr. Kibana. Unasemaje? Makata unamwambia mzee? Makata unamwambia mzee? Eh? Unakubali? Ukubali? Utaki? Mwajite waljini makata. Nimwaite wale walioingia baharini bila. Usiwaite. Unakubali? Usiwaite. Kwa hiyo twende Misri ruhusi kugaya dakika 5 niko hapa. Sawa? Una romantic, una mtoto mashallah. Nimakata linafurahi, twende ndani. Tangulia ndani. Sambo nitangulie, sambo na. Utuelekeze pale tunakoenda. Twende. Sitaki lakini. Utaki nini? Niko nakuitia nyoka za saini. Utageuka majani sasa hivi. Utageuka. Jamani, hivi kweli mimi wakunyanduliwa na lile lize. Nikanyanduliwa, nikanyanduka. Lile lize linanuka, linanuka domo, linanuka kwapa. Yaani linanuka makangali, yaani kila kitu kinanuka. Mtoto wangu nimetoka pale na tema te. Nilikwambia mimi. Oh, mimi sisi nimekalia moto, sisi nimefanya nini? Ona kicho kukuta. Mimi nilikwambia amenifutana bora yote nyumbani kwako. Mimi kichakani mibe amenichoma. Ninavumilia yote. Huku pana nchoma mibe nani ananichoma. Nilikuwa navumilia mengi wewe. Ulikuwa unijui tu. Ule mzee hataki. Wana moyo wa kuvumilia. Na sasa naanza mnatusema chini. Na kwani kwanza ngoja niwaulize nyinyi mlonyanduliwa na wewe mgonjwa. Kikubwa mnachomuogopa yule mzee ni kitu gani? Na maana kabisa na nyinyi mmeenda mnasaula nguo moja baada ya nyingine, mnaanza kunyanduliwa. Wewe unasema kusaula tumependa? Wewe mtu anakuja kabisa na vibuyu vyake na manyanga yake, jini makata linapanda pale pale. Utaacha kuvua wewe? Hai, kwenye kipengele hicho siongei kabisa mimi. Siongei neno lolote. Yule mzee hapa nilipo mimi sijui nitakuja kupona lini. Mimi namuita ule mzee kwamba si muogope. Namuita. Hapa nilipo sijapona. Wenzewe. Vipi? Tulia mimi namaliza mimi. Habari ndio. Unatafuta. Anapichaje hapa anafanya hivi? Acha sana shida zako kusika kusemeka. Kwani namuita? Si mimi. Shikamo. Marahaba ujambo. Shikamo. Marahaba ujambo. Umeniita wewe, unataka nini? Nimekuita ndio mimi. Unataka nini? Hivi wewe mzee, kwa nini unajifanya unatishia watu wa amani?
hapa kijijini. Natishia watu amani kivipi? Unijui. Wewe ni nani yani hapa kijijini unajikuta nani yani? Kwa hizi shanga unazozivaa? Wewe unabeba mimba sasa hivi. Maisha yangu kuyabeba nimeshindwa. Nije kubeba mimba unaongezea na mimba ili iweje? Nakwambiaje unabeba mimba sasa hivi. Utakuwa mjusi sasa hivi. Sasa ngoja nionyeshe kwamba mimi huyu mzee simuogopi. Mimi hapa nilipo mimi unavyoniona nishakalia mawe kwenye kulogwa. Nimeshakaa juu ya chungu. Nishakaa juu ya yaani kwamba sikuogopi. Wewe ndio. Wewe si mwanga. Wewe si ni mtoa wewe nyoka. Ni mtoa wewe nyoka. Wewe sio nyoka. Ah ni kutoa hata mdomo. Ah ni nimruhusu nyoka. Nyoka yuko wapi? Una kitu gani wewe? Haya ana uchawi gani yule mnashaka kumogopa huko? Wewe sio huko. Kumbe shako mtu ajabu tena. Nani sasa kuniogopa? Hivi kwa daktari ni kwa yule mzee. Mimi naambia mzee hana maajabu yoyote yule hana wewe nakwambia hivi. Sasa zamu sasa inakuja kwako. Na utaona. Wewe nakwambia mimi unavyoniona hapa sio bendera nusu mlingoti. Mimi umeshapandishwa juu. Unitishi. Naambia kijiji kizima mimi mwenyewe mchawi. Huyu mzee simuogopi. Mimi mwenyewe najiweza vile vile. Mnajita watoto wa kike. Mimi watoto wa kike mnamuogopa mzee mwenyewe ana maajabu. Wewe. Amwage kutukulia. Kwanza sasa hivi. Mpaka naondoka hapa huna malinda. Halafu ukienda hospitali utaenda kwa utapima utaviviu una ukimwi kila ugonjwa utakuwa nao. Mimi nimeamua sasa wewe mzee mimi mtishi hapa unavoniona mimi mwenyewe nikinyoa nywele zangu na zipicha kuna sehemu nazipeleka zinaenda kutengenezwa. Wewe uje kunitishia wewe na uchawi wako huo. Nyinyi mnamuogopa mzee ana maajabu gani huyu? Nakwambia wewe mjusi utaona. Sawa mjusi wewe kenge. Sasa hivi nakuachia mimba kwanza. Toba. Hiyo mimba unanipa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mimba gani? Anza na mimi. Mzee muue. Ana shida gani na mimi? Muue. Sikiliza. Anza na huyu kama kukuatia yenyewe. Una t-shirt sio hapa kijijini, wana mamlaka gani hapa kijijini? Simuogopi afisa mtendaji ni kuogope wewe nani? Mwambie. Mwambie FM yake. Mnanijua vizuri? Nikikaruka hapa, yakipanda maruhani hapa. Yapande. Mimi ninampandisha kitu. Ukivua majuba mimi ninavua madea. Sasa sikia hapa cha kumfanya tunafanya chochote kwa huyu mzee kwa sababu hana chochote. Mimi na matendo haya na tunafanya kitu. Ngoja. Uchawi wake sio kunyandua wake za watu. Uchawi wake sio kunyandua vijana. Ndio hapo mumnyandua na yeye inami wewe. Hapo ndio mmesema. Unyanduliwa inami. Ngoja hapo ndio mmesema. Wewe hapo tu unachagua. Umekuteua. Umekuteua. Wako maisha. Mimi niwaleta nyinyi tu. Mimi niwaleta. Hebu sikilize. Unasemaje? Tuko pamoja. Namba na pesa ya kuongea. Anataka ungeni. Ngoja mimi. Anyanduliwe. Unyanduliwe kwa chama cha kijiji. Ni blue manywele anyeza mimi mbona nywele ni minyoa pete kumbavu hebu kujikaza nimejikaza haya tunaanza haya tuende stand by hapo hapo ndemalizia domo yetu nafsi domo langu idomo mimi limeniponza.